Ah, uko nje? Ah, haina shida. Nipo kumisi tena baby. Karibu. Bebe baby. Mwanangu, nje. Udipenzi. Ah! Mwana. Mwana. Mwana mkuja na mtoto. Msalimi yako. Uwe, kwani uwe mtoto nani? Mtoto dangu. Sema kuja na mtoto. Amna shida, friends. Uwe basi hata na shida? Eh. Ana hata shida. Lakini sasa tulikubaliana. Uje mwenyewe. Eh, ndio nimekuja naye kusalimie. Utaki kuwa famous sana dada yangu jamani. Na kukaa. Sasa kama nakupenda. Allah. Eh. Uzuri usii sehemu tunataka na mtoto. Shida. Ana shida. Sasa ana shida songe mwacha. Sasa mpenzi wangu mpeleke basi chumba cha karani. Mbavu ni kweli anataka anasikia usingizi akalala kwenye kitanda. Hata kama kushala kwenye kitanda kuna show tena hapo. Kuna show sana hapo. Sasa nataka nimlaza hapo jamani mtoto anasikia usingizi. Ushakula la zangu kibao afu ndo kulala mtoto. Ah wewe chapa lako. Chapa lako bwana ondoka bwana. Muache liweje.